ndani ya mtu mmoja. Nataka Bwana akaisifie ile chemchem tena, akaisifie ile chemchem tena, hata maziwa Bwana atakaposimama ile chemchem ikawa inatoa maji, ikawa inatoa maji. Oh, kisima chako kilichokuwa kimezibwa, kisima chako kilichokuwa kimefukiwa, ila kifukiwa kwa jina la Yesu. Kama Yakobo alivyofukua visima vya baba yake ambao Wafilisti walivifukia, nami nafukua kisima chako leo, kisima chako leo, kisima cha baraka, kisima cha bubujiko katika jina la Yesu. Pokea kile kisima cha bubujiko, kisima cha bubujiko, kisima cha bubujiko ndani yako, kisima cha bubujiko ndani yako. Acha Roho Mtakatifu akaachilie kisima cha bubujiko ndani yako, mafuta ya bubujiko ndani yako, ukaone wema wa Mungu ukitembea ndani yako. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na upendo wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tumoja mshangilie Bwana, tumoja mpeze makofi kwa Bwana yo.